choka nukona. Mimi naweza kutoma vibaya sana niingize kichwa yangu huko ndani ya mkundu. Sijaribu kuniletea. Ayopu na Kenya unaanzisha ayopu utamaliza hapa TikTok. Anakuja kunidindia, anakuja kuniambia nini? Anakuja kuni. Mimi nimekaa, nimenyamaza. We, that is Praise Mwiti to Pastor Kanyari. Hey. Ndio nyenyenye, Prince Mwiti. Prince Mwiti ni nyanyako, kundu wako. Prince Mwiti ni nyanyako Pastor Kanyari. Ama ni chume shindwa kuniibia. Ibia hao wengine unawaibia nyota. Ya Mwiti uishiki, mimi haya matanyari. Hata shetani mwenyewe ameshindwa na mimi, Pastor Kanyari. Wewe utaezana. Hata shetani mwenyewe ameshindwa na mimi Pastor Kanyari. Wewe shetani mdogo wa hii dunia ndio utaezana na mimi. Unadhani mimi utaninunua utaninunua ati ununulie gari na kununulia gari ya 4 million. 4 million na pesa za wizi. Hey, stop it please Mwiti. Eh, hey, ati pesa za wizi. Mm, ama ni zile 310. Hey Mwiti, chamani. Eh, hey, you are so harsh. Wewe mwizi wa 310 unaambia wanawake weke mapua hivi. Ndio utumiwa 310. Mkora, conman. Ati utalaani, laani nani? Mlaaniwa wa pastor, fake prophet. Let me tell you maina. Let me tell you. TikTok iko na maneno guys. TikTok iko na maneno. That is Praise Mwiti to Pastor Kanyari. Guys, let's hear what Pastor Kanyari had to say about Mwiti. Because guys, yani hii matusi, yani ilikuwa too much. Hmm? Hey, Mwiti jamani, Mwiti, ai, it's too much. Ukuwa umefaa sipa sabata, uche kwa hii TikTok uombe msamaha. Ukiwa na kenyasa ya blue uende ushoneshe sahi. Uje kwa hii TikTok uombe msamaha. Ukiwa na vest, t-shirt, ile iko na tususpenda. Uje ukuwa umefaa kofia kama mtoto namna hii. Nina offer mbele ya TikTok, nitakutumia kwa M-Pesa moja kwa moja. 200,000 Kenya shillings. Na ukitaka ni kuongeza zikine zikuwe 400. Hakuna haja ungojea kununua gani kama ya tisi ya nitakununulia. Chenye tu unafaa ufanye ni utokee and you acknowledge me. Hey, Pastor Wenu anataka aombwe msamaha na pia akwe acknowledged. Mm-hmm. Praise Mwiti aseme anatambua Pastor Wenu, the one and only Pastor Kanyari. Guys, but acheni niwaambie, TikTok iko na maneno. Ai, TikTok si watu tu hivi. Yani ukifika pale ni ukwe umeamua. Especially nyota yako ikianza kung'aa hivi. Yani nyota yako iking'aa. Hizo nyota mnasikia, that means yani ukifika pale TikTok, nyota yako iking'aa ni kusema like uko na watu viewers wengi, especially ukiingia. Wewe achana na hizo viewers za nini, za ukiweka video watu wanaoche. Hizo yani most of them they don't pay. But sasa zenye huwa zinaripa ni hizi lives zenye unaonanga watu wanaenda. Unasikianga awe wanasemanga ni boka. Ukienda pale Mungu akusaidie, nyota yako ing'ae. Ing'ae kama saizi ya Pastor Kanyari ndio ya Pastor Kanyari ndio imeng'aa. Hapo awali ilikuanga ya Nyako. Saizi Nyako nyota yake imerudi chini kidogo, hata yeye mwenyewe anasema ukweli nyota yake imerudi chini. But saizi guys, Pastor Kanyari ndio ako juu. Alafu kuna huyu jamaa anaitwa Geoffrey na pia kuna huyu demu anaitwa Sadra. Sadra waka baba. So hawa ndio watu wenye saizi wanasema kule TikTok. You know. And let me tell you guys, kwa hii, yani sometimes natakanga tu tukue, si mushene tu peke yake, tukue na kitu kidogo, yani tunajifunza. Unaona yani nimeran mambo mengi sana na TikTok. TikTok, kuna watu, yani unakuja, unakaa pare na unaona unarizi. Ukienda pare juu, unafikiria hutawai shuka chini. Angalia mtu kama Rich Adore. Rich Adore, yani mimi nikijua TikTok, ile time tu niliingia TikTok,
mtu mwenye nilipata alikuanga famous sana ni Rich Adore. Guys, hata sijaijua. Rich Adore sijui hata ni Mkenya ama ni Mtanzania, but sana sana anakuanga kwa live za wa Kenya. I think ni kama half cast ya Mtanzania na wa Kenya. So huyu Rich Adore, nakuambia life yake ilikuanga inajaa watu hivi. Ilikuwa inajaa watu walikuwa wanampenda. Watu walikuwa yani wanamgift, yani watu walikuwa nakesha pale, na watu hata hiyo time hawakuwa wamejua like TikTok pace vizuri. I think yeye alikuwa anajua, but watu wengine hawakuwa wanajua. So si tulikuwa tunaenda tu pale tunasikia tap tap, you know, share the life, yani nini sianguke, but hatukuwa tunajua inaripa. But yeye mwenyewe alikuwa anajua inaripa, na kuambia alikuwa pale juu, unajua alikuwa analala usingizi, yani analala kwake kwa kitanda yeye na watoto wake, anaacha simu ikiwa on, akiwa live, na watu wamejaa tu hivi, watu tu wako tu pale wana comment, watu wengi, si watu wawili, nakwambia watu wengi wako tu pale wana comment. Saizi Richard Dole ukienda kwa rifi yake, maybe ako na watu wakienda sana ni 100. Alikuanga pale juu, rifi yake ilikuwa imejaa kama kitu kingine. Ulikuwa unasikia Richard Dore anaingia saa ngapi? Yaani mkimkosa tu hivi live, yani mnakuwa ni kama you are sick. Ikakuja ni sasa time ya Nyako. Nyako na yeye. Nyako, but acheni niwaambie kuna watu wame maintain. Unaona hata hiyo time ya Richard Dore, Mwiti alikuanga. But mtu kama Mwiti, huyu Mwiti mnaona hapa, Mwiti amejaribu ku maintain. Lakini na yeye ni venye huwa anachamba watu. Yaani kwa each and every situation yenye ina happen, lazima yani a comment na lazima a create drama. Ndio maana huwa at least ana maintain. Mwiti amejaribu sana, cause even that time Mwiti alikuwa, but yeye ame maintain sana kukua tu pale kwa mtandao. But angalia mtu kama Nyako. Nyako yani ameingia at once, yani ukienda kila mahali watu walikuwa wameweka mpaka zile zinaitwa Skiza Tunes. Skiza tunes za simu za Nyako. Yani Nyako alikuanga lakini acheni niwaambie, I don't think kwa like kwa TikTok kuna mtu awai receive gift mingi kama Nyako. Nyako watu walimpenda, wamempenda sana. Within 1 year, nakwambia hiyo 1 year ikikuja kuisha, Nyako watu wakampotea. Yani watu walitawanyika hivi. Lakini na yeye, yani ni venye alikuwa, yani anachamba watu, marafiki zake, she don't care. Mungu anakuinua, unaona kama hutawai shuka chini. Sometimes, guys, Mungu akikuinua, jaribu ujue, like, utakuja kushuka chini. And take, you know, kama Mungu amekuinua, ujue, okay, this is my time. Mungu amekupatia that opportunity. Jaribu jisaidie na that opportunity. I hope Nyako, hiyo time alikuwa na gift, hizo gift mingi, maybe alifanya kitu yenye, yani at least atakuwa naona, anasema, nili trade for 1 year, and this is what I did with the money I got. Because ukweli watu walikuwa na mugift sana. Pesa mingi. Saizi, alikuwa hapo juu, saizi ameshuka hivi. I'm 100% about that. Ameshuka. So, Mungu akikupatia opportunity, try your best, at least, that opportunity yenye Mungu amekupatia itumie vizuri. Nyako alikuja mpaka akapatana na kina Jarango, akapatana na kina, unajua alikuwa amechamba Jarango, akapatana na anaitwaje huyu, oh my god, simumuite, akapatana na Raila Odinga, akapatana na anaitwa aje, na Saurika. But yani Nyako alipatana sana na watu wengi sana, watu wenye wako kwa siasa. Unaona, mimi hata nilikuwa nafikiria Nyako yani ni kama ameona kama atachaguliwa sijui senator ama saizi haezi pata. Ameaburia patupu. But na yeye ni venye alichamba, hata venye alichamba watu, saizi watu wanamuonanga tu anasema acha kaende hivyo. So, pastor wenu ndio huyo tena, acheni tumsikize venye anasema. You acknowledge me. Unanielewa? Come and acknowledge me. If you acknowledge me, tosha Mwiti na kusamehea. Lakini uhakikishe umevaa slippers na socks
zile za nyambane, ufae socks zile za nyambane. Ama ufae socks zile za rani. Sasa huyo anaitwa wale walikuwa nasema kanisa liko tu drums atakuwa drums rani. Kila mtumishi na mchungaji, ufae t-shirt, ufae hiyo ile t-shirt ya mtumishi na nini socks za mtumishi na mchungaji. Alafu ufae kinyasa ya blue na ufae tu t-shirt. Ninakuona hapa Mwiti 411, naona umeingia kwa live yangu hapa. Unaingia na unatoka. You are typing and deleting. Naona kuna tufitu unaandika alafu una delete. My friend, don't fight with your father. I am